Leo nilikuwa nimekuja, jana nilikuja hapa kuangalia vile mambo yalikuwa naenda katika hospitali yetu. Nikakuta kuna machine hazikuwa zimefanya kazi, na tukaongea na wale wanatengeneza. Kwa hivi sasa mashini yetu ya CT scan hiyo inafanya kazi. Ile imebaki ni ya MRI. Na hiyo tutaangalia tuhakikishe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tusimalize hata siku ama wiki hiyo mashini iweze kutengenezwa, ndio msimwache kwenda nje kufanyiwa hizo testi zote. Na kingine ni kuhakikisha katika hospitali zetu tuko na madawa. Tukiwa na madawa, shida mingi zitafanya nini? Zitaisha. Na waomba tafadhali, muhakikishe kila mtu tu amepata kadi ya NHIF. Tujikakamue. NHIF ukilipa hata 22 shillings kwa siku. Ama hata ukirukia siku mbili, upate ni 44. Si utalipa. Na mtu wako akiwa mgonjwa, ama sasa kadi yangu ya NHIF sinabeba mpaka mtoto wangu yule ako under 18. Nikienda na hii kadi yangu ya mtoto wangu akiwa mgonjwa, nikienda na kadi yangu ya under 18, hiyo kadi yangu inatumiwa kutibu mtoto wangu. Kwa ukadi yako, kadi yako inabeba watu wengi. Tunaelewana? Kwa hivyo ninawasi tafadhali, tujaribu kila mtu akuwe na kadi ya NHIF. Mashini no ya CT scan. Ninaisi eyo, niyuke hivi nguwe, ise uwezo kume. Na yutu inena, mwika ambila kui kwa CT scan inza. Tisawa. Mukeki ya wachau. Ba. Nina confirm yu ni yekata. Ni ya dhukuma. Ilengi yenadhina ni ya MRI. Tisawa. Nesu niyo niendete yu kwa kikisha ni yekata. Ni ya dhukuma. Lakini mashini ilengi sio ndhe ni siyekata. Ni siyo dhukuma. Kila tunamuye. Nitu usisi ya tia kikisha mthenya ya na yithela. Kila bandube chau. Vendawa. Tisawa. Nikenda yitu like maundwa langi. Tafadhali, iba yi NHIF. NHIF ni tetha siya muno. Yuta akwa, dina siya na siye bilomi yake kuminanyanya. Ila na tuwa kana sibitali, tuwa siye kakoma. Na dina nengane la kadi ya kwa ya NHIF, ingwe amba kama anaweba. Osu, tisawa. Kwa u, onawaiba, ndu kwenye wina siya na nini, ndu kwenyebea wichau, weweka. Wekuo na langi, we mbethagwe na chao, namo. Tisawa, kwa utafadhali, tata iyo kwa Wavinya, mwebe NHIF.